masala ya kubadilisha rangi ya ngozi. Wale wanaotafuta weupe kwa lazima, hasa kwa upande wa wanawake, ni moja katika yale mambo ya mitihani ambayo mitihani ya uzuri inawafikia wanawake wa leo. Sheria na fatwa ya wanazuoni wa Kiislamu juu ya masala haya ni kwamba inaharamishwa kubadilisha rangi ya ngozi ikawa imebadilika moja kwa moja ala dawam, ala thabat, ibadilike milele. Kwa sababu ukifanya hivyo mwanadamu anakuwa ni mwenye kubadilisha maumbile ya ile rangi ya asli aliyomuumba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma ambayo Mwenyezi Mungu aijua. Kila mmoja akampa rangi yake. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma min nutfa, akaendelea namna hiyo katika sura Ar-Rum, kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Na miongoni mwa alama ya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuko na yeye ni muumba na ni mweza, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni ikhtilafu iliyoko katika ndimi zenu na lugha mnazozungumza, na ikhtilafu mlizo nazo katika rangi, ni alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile kazi kwamba mwanadamu au wanadamu wengi leo wanataka wote rangi yao iwe moja, rangi nyeupe, inakhalifiana na hikma ya kimaumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na elimu ambayo Mwenyezi Mungu alionayo na sisi hatuijui elimu hiyo. Kwa nini huyo hawa wakapewa rangi hii na hawa wakapewa rangi hii na wale wakapewa rangi hii? Lakini kubadilisha rangi hiyo ya ngozi ambayo alionayo mwanadamu ikiwa ni ghairu thabit, ni kwa muda fulani, kwa masiku, au kwa sababu ya munasaba fulani, au kwa sababu ya kuondoa aibu iliyoko katika ngozi, au kwa sababu ya kuregesha rangi ya ngozi ya asli, inaruhusiwa, lakini kwa sharti iwe kwamba ile mada inayotumika katika kufanya kazi hiyo ni mada ambayo haina madhara ndani yake. Lakini kupitia vile vile na utafiti wa wanasayansi na wataalamu wanaosomea mambo haya, wana waliokagua mambo haya, imeonekana vile vile kwamba mengi katika hayo madawa yanayotumika katika kubadilisha rangi za ngozi ikiwemo bleaching na nyinginezo ni madawa yanayodhuru siha na afya ya mwanadamu na ngozi yake, inasababisha maradhi haya ya kansa ya ngozi, na inasababisha vile vile kudhurika kwa maini na viungo vingine vya mwili kutokana na zile chemical nyingi za sumu ambazo zinawekwa ndani ya madawa hayo na kubadilisha rangi kwa muda mfupi sana. Rangi ya ngozi inabadilika leo kwa masaa machache, unaweka katika ngozi inakuwa nyeupe kutokana na zile chemical namna zilivyo na nguvu.